Karimu sama zeba ndo sako bedroom unaona? Magic is supposed to happen. Karimu sama what magic? What magic? By the way tuliongea. Hakuna kitu tumekuja kufanya hapa. Nimetoka job nimechoka. Nimekuja tu kulala. By the way. Hakuna kitu kama hiyo. Mimi nimekuja hapa kulala. Haina mbesha umesema hapa hakuna dawa ya baridi. Unalala hii kona na mimi nalala ile kona. Okay. Haina mbesha hapa sisi. Bisa watu pia tu huko. Basi umetafanya hivi. Una pressure sasa. Uko sawa hapo? Uko poa. Haya sawa sawa. Good night. Ah, good night. Ndio sasa blanketi eh? Mazao yangu ilinyeshewa mbaya. Sasa hii niko nayo hapa ya mtu mmoja tu unaona. Na sasa unataka kulala kesho kwa job. Sasa wewe tulia, tulia tu hapo. Jaribu kulala mazao. Siku night ama? Okay, sawa. Good night. Songa songa sana una uko poa? Uko poa? Na kabaridi. Eh, kuna baridi. Eh, usijali ni life mate. Na kabaridi. Life mate. Hii blanket yako tuwezi share. Eh? Hii blanket yako tuwezi share. Ah, tuwezi kusana. Si ni kitu na share tu wa ina pressure. Kushare ni za share tu. Haya, sawa sawa eh. Kuna kitu kingine. Unajua mtu anachojua ni wanao. Kuna kitu kingine.